Yes, habari ya mgonjwa? Uko salama? Unaumwa na wapi? This one. Yeah. Anaumwa na tumbo na wapi kwingine? This one. Uliumwa jana mkienda sabo. Shida sasa iko hapo. Ni vumbi. Yeah. Sasa utapita hivi uende upewe dawa. Sawa? Kwa nini? Sababu ndio upone. Haya shuka. Good. Utapona? High five. Aya, tuende hiko. Kamondo, thank you. Pewa dawa. Okay. Bye. Okay, unapewa dawa huko. Bye. Aya, enda. Bye. Enda upewe dawa. Bye. Okay, wamesikia. Hapa kuna. We, next patient. We, pea hako kamutu dawa. Next, Jen Mugonjwa. Mugonjwa. Je, wewe? Sio huyo ni mimi. Ala? Wewe unaitwa nani? Huyo. Unaitwa nani? Wakavinye. Wakavits. Nasikia miguu zikiwa na uchungu. Pole, hata hujanisalimia habari daktari. Yeah. Unajua umepata nikiwa na kamgonjwa kingine haka, watu wao walikuja wakaniambia ateo anko yangu anajisusuria, anko yangu haongei mambo yanasikika. Kumbe ni mtoto. Mimi nilipata stress wananiambia daktari. Ehe. Labda ni anko yao. Si ni anko yao lakini sasa ni mtoto. Lakini kulingana na vile wananiambia hajisusulia anko yao. Ehe. Mimi daktari mguzi kuna uchungu. Mguzi nauma. Unafanya kazi gumu? Hapana. Hafanyi kazi gumu. So umesema unaumwa na miguu, so hiyo ni foot and mouth. We, Regina ametoka kupeana AI. Kelodia. So unasikia ni kama unaumwa na tumbo? Haumwi. Nimesema miguu. Miguu. Joints na kichwa daktari. Haya. Si ungeji treat. Sasa una shida kini. Sasa ni mimi nakwambia. Hebu simama urushe teke tuone. Simama tuone hiyo mguu kama nini. Je, unaweza kula? Rusha mguu. Wewe. So hiyo mguu iko na shida, tulia hapo. Ni mguu. Iko na shida. So what you do? What you umeumwa na umbwa hivi karibuni? Na umbwa? Haujaumwa? Hata hatuna umbwa. Okay. So what you'll do, utaingia na hapa kwa pharmacy ungojee nurse. Ameenda kupeana AI atakuja kushughulikia. Okay, ingia na. So inaweza kuwa nini daktari? Ndio tutaangalia na huko. So kama sio malaria nitakupima malaria na typhoid. Badala nikupime zote juu kila kipimo ni 250. Nitakupima malaria. Ikipatikana tutajua ni hiyo. Ikikosekana tujue ni typhoid, nikupatie dawa za typhoid. Alafu kuna option ya boarding kama unataka kulala mpaka ukue sawa, utaongeza na 2. Kuna alafu option nyingine kama unataka kupatiwa dawa kali, hiyo utatoa dawa peke yake. Lakini kama unataka dawa tamu tamu syrup, utaongeza na 2,500 itakuwa 3,500. Tuko na swimming pool mgonjwa. Mugo, tuko na swimming pool. We have pets, tuko na umbwa. Zinaweza kuinfect. Asante daktari. Hapo kwa nurse. Ebu rusha kama teke ukienda. Wa, rusha kamoja. Wa. Okay. Huyo, we, huyo hapa sawa.